Najua uko hapa unasubiri mpenzi wako, lakini kwa sasa hawezi kufika kwa maana ashafungiwa na kaka yake. Hivyo basi unaweza kurudi nyumbani. Wewe umejuaje kuwa Kiuta amefungiwa na kaka yake? Na wewe ni nani? Swala la kunijua kwa sasa halina maana, ila unaweza kurudi nyumbani. Kwa sasa sina pa kwenda, kwa sababu nilipokaa naishi mwanzo nyumba imebomoka na maji. Hivyo basi nilikuwa namsubiri yeye ili tuweze kuondoka hapa kijijini. Kuondoka kijijini? Ndiyo. Yaani kuondoka kivipi labda? Kwa sababu sina pa kuishi, ilitakiwa tu niondoke naye yeye kijijini, nikaanze maisha mapya kwa nini. Sawa, mimi nataka nikupe msaada. Nitaongozana na wewe ukaishi nyumbani kwa muda ambao unahitaji wewe ukae, ili pale utapopata nafasi unaweza kaondoka. Mbona anaonekana na haraka na mimi? Hivi kweli anaweza kuwa msaada kwangu? Haitakiwi nimwamini kwa haraka. Sasa nitafanyaje? Hali ya kuwa mimi mwenyewe sina pa kuishi. Acha nimkubalie. Basi sawa, nitashukuru sana. Okay, sawa. Basi tunaweza tukaongozana. Ni kama kivuli unafuata lakini haonekani. Alinitazama kwa macho ya huzuni, akasema kani penzi letu linaishi gizani. Tulitamani dunia ijue, lakini hali haikuruhusu. Maumivu moyoni, lakini tabasamu nje lazima tuve. Asupa alijua siri yote moyoni mwake, lakini aliogopa kusema, akaamua kunyamaza. Kila usiku kilio chake kilisikika. Unasikinisho kilema, nipende hata kama sina maumivu, niache. Kwa nini unanifanya niteseke? Sikiliza kakaangu, na kuomba humu ndani kwa huru. Kila kitu tunachokihitaji usisubiri uniambie. Ruksa kufanya kitu chochote kile hapa ni kwako. Naomba kuwa na amani. Sawa. Afu, mbona kama una hofu? Hapana, niko sawa. Hapana, sijakuzoea hivyo lakini. Naomba kwa huru. Usiniogope. Kuna kitu nabidi nikwambie. Yaani nikutoa siasa. Nimeelewa. Hebu kwa nikwambie kitu. Kumbuka kuteleza sio kuanguka. Ona kaka naye tamaa. Kwa kitu chochote utachohitaji. Shida gani? Mbona mtoko? Samahani, naomba kaa pale. Sio vibaya, ila naomba kaa pale. Kama nilishakuambia kusema mimi niko kwa niaba ya kukupa furaha. Hivi nini? Sema. Hebu kuwa na amani.
mgeni nini hapa? Sawa, ila nakuomba kaa pale. Mimi nitaka ila nakuomba kuwa na amani. Wewe nitakuandalia maji ya kowe ili uoge, akili kukae sawa. Na natongea vizuri baadaye. Unielewa? Nimekuelewa. Kwa nini unanifanya niteseke? Huu ni upendo wangu kwako, naahidi nitakulinda milele daima. Juti alinitazama kwa macho ya huzuni, akasema kani, penzi letu linaishi gizani. Tulitamani dunia ijue, lakini hali haikuruhusu. Maumivu moyoni, lakini tabasamu nje, ni lazima tuve. Asupa alijua siri yote moyoni mwake, lakini aliogopa kusema, akaamua kunyamaza. Kila usiku kilio chake kilisikika kimya, akilia kwa ajili ya rafiki aliyeumizwa na mapenzi, na moyo wangu ulilia. Mambo poa, vipi? Safi. Samani, naitwa Kiuti. Kuna mtu mmoja ninamuulizia hapa anaitwa Kani. Nina muda sana sijamuona na nilienda kwake, mazingira ambayo nimewakuta sio mazuri. Vipi, unamfahamu? Hapana, kiukweli mimi simfahamu huyo Kani. Alafu isitoshe mimi ni mgeni hapa kijijini. Kwa hiyo kiukweli huyo Kani mimi simfahamu. Basi sawa, samani lakini. Haya, hamna shida. Haya. Upendo wa siri hauna haki, hauna sauti, lakini mioyo yetu haiwezi kuacha kupenda. Mr. Koja alikuja na nguvu za pesa, akataka kumpora Cutie bila kujali hisia. Kani akabaki peke yake. Ni siri nzito, moyo unalia kimya kimya. Cutie Kani asupa ili agiti ya mapenzi yaliyofichwa. Cutie alinitazama kwa macho ya huzuni, akasema Kani, penzi letu linaishi gizani. Tulitamani dunia ijue, lakini hali haikuruhusu. Maumivu moyoni, lakini tabasamu nje, ni lazima tuve. Asupa alijua siri yote moyoni mwake, lakini aliogopa kusema, akaamua kunyamaza. Kila usiku kilio chake kilisikika kimya. Ina maana bado unaendelea kuishi hapa kijijini? Cutie, nilikuambia nini na unafanya nini? Sasa sikia, hama zako hama zangu, na utanijua mimi ni nani. Mr. Koja anakuja kuvunja ndoto zetu. Kaka bwana Mputo. Vipi? Vipi? Niambie Nidia. Mimi niko fresh. Vipi wewe? Mimi nipo rafiki yangu. Vipi? Mimi niko fresh kaka. Ndio. Kaka. Yaani kipindi natoka huko nimekuona pale shati linawaka, linang'aa. Hivi unaweza kanipa siri ya mafanikio? Huu ni udhamini wa Nkenge Shop. Ukitaka kupendeza rafiki yangu Nidia, fika Chiwale soko kubwa. Utakuta wameandika Nkenge Shop. Unapata viatu safi vya kike na vya kiume, lakini haitoshi, unapata jinzi kali la mtoto au mtu mzima, sawa, vitenge vya kina mama, kila design unaikuta pale kwa Nkenge Shop. Kwa kifupi, kwa Nkenge Shop unapatikana kila kitu. Mabegi oji kama haya
unapata kwa Nkenge Shop. Bei zake ni nafuu sana. Kaka, unavyonionea hivi, leo na siku ya 3 kaka, sijavaa shati. Pesa ipi? Kaka, nimekwambia nina vichenji. Twende nikusindikize kwa Nkenge Shop. Anabadilisha au zingia mtu unaokuwa na muonekano mwingine kama mtoto wa mjini. Ndio. Mimi si unaniona? Na kuona kaka leo umewaka, nitangia kwenda kuangalia nikasema yule kaka mtu wa Marekani au mtu wa Saudi au mtu wa Afrika huko. Twende nikusindikize. Tukupata majibu. Haina shida, twende kaka. Na mimi nikawake. Pesa ipi lakini? Kaka, nimekwambia twende. Twende rafiki yangu. Twende. Ni siri nzito, moyo unalia kimya kimya. Ni siri nzito, moyo unalia kimya kimya. Cutikani asupa ili agiti ya mapenzi yaliyofichwa. Cuti alinitazama kwa macho ya huzuni, akasema Kani, penzi letu linaishi gizani. Tulitamani dunia ijue, lakini hali haikuruhusu. Maumivu moyoni, lakini tabasamu nje ni lazima tuve. Asupa alijua siri yote moyoni mwake, lakini aliogopa kusema, akaamua kunyamaza. Kila usiku kilio chake kilisikika kimya, akilia kwa ajili ya rafiki aliyeumizwa na mapenzi. Na moyo wangu ulilia, kwa nini tupende kwa siri? Kila siku ni drama, lakini hatuwezi kuachana. Upendo wa siri unanumiza rohoni. Cuti na Kani. Samahani dada, nilikuwa na shida kidogo kuzungumza na wewe. Ongea. Samahani dada yangu. Bila samahani. Hivi unaitwa nani? Naitwa Stella. Wow, jina zuri Stella. Nilipokuona moyo wangu umetokea sana kukupenda, hivyo nitafurahi sana ukinikubalia ombi langu. Hivi nyinyi wanaume mtawapenda wangapi? Ni siri nzito, moyo unalia kimya kimya. Cutikani